kiungo la Kharumwa Combayn. Kiko pushi pale. Kisha kutanguliza pale mbele. Ndosha vizuri beki. Iga pale vizuri pale. Hata sasa. Inarudi tena. Chekecha mtu moja mbili tatu bado. Pale sasa inakuja chini chini bara nini? Mtua ya mpira inakuwa ni corner kick. Johnny Zombi kama mshale. Johnny Zombi amekuja kutanguliza pale kwa kijima pili. Tari pale. Bado Shinge tena Shinge amepindua mtu. Shinge piga pale nini? Kini mlinda mlango Kel anaingilia mchezo ule. Aweka juu juu. Kwake Johnson tambaliza pale vizuri lakini beki anakaa vizuri bado Osea Daudi. Tena. Shukuru. Pita pale lakini Osea anakataa. Ambi walifanya mazambi weka hapo mpira upigwe kuelekea Bupamba United. Piga vizuri pale vijana wa Kharumwa Combayn. Osea Daudi anabutua mpira ule. Johnny Zombi kama mshale. Johnny Zombi amekuja kutanguliza pale kwa kijima pili. Osea Daudi shindwa kupata mawasiliano mazuri vijana wa Bupamba United. Shukuru. Wanakwenda kama nyuki yao vijana wa Bupamba United. Wanakaba wanne wanne. Shukuru. Shukuru. Acho pale vuta mtu. Juu juu. Kwake Johnson. Tambaliza pale vizuri lakini beki anakaa vizuri bado Osea Daudi. Tena. Shukuru. Pita pale lakini Osea anakataa. Ambi walifanya mazambi weka hapo mpira upigwe kuelekea Bupamba United. Pita pale vizuri. Fupi fupi pale chini chini lakini Osea Daudi anaondosha advantage kwa Bupamba United. Kuna mtu. Hey. Kipara tena mashambulizi vizuri. Shinge anaondosha inakuwa ni corner kick tena. Bado wanakuja tena vijana wa Kharumwa Combayn tena ali. Pokonya mpira ule vijana wanapeana 1 2 3 4 5 1 2. Ondosha vizuri butua vijana wa Bupamba United. Ita pale John Zombi. Yale yombo lakini pita katika eneo sahihi na kwa muda mwafaka. Bado wanakuja vijana wa Bupamba United kupitia hali. Tamaliza pale vizuri kwake. Kanyo naambiwa cheza mpira. Bado wanakuja vijana. Wanacharuka sasa hawa vijana wa Kharumwa Combayn. Piga pale mbele. Shinje. Shinje pale. Na Saidi. Shinje na Saidi. Shinje pale alipiga pale. Kali lakini ndio mlango na kamata mpira ule. Juma Anthony Kinuno. Juma, Juma, Juma. Tika pale Anton. Tungua minazi. Butua vizuri kutafuta Johnny Zombi. Galele tena. Kisha kutambaliza pale kutafuta Johnny Zombi. Advantage for Bupamba United. Kini Bupamba wanakaa vizuri tena. Bado wanakuja tena vijana wa Kharumwa Combayn tena ali. Pokonya mpira ule vijana wanapeana 1 2 3 4 5 1 2. Ondosha vizuri butua vijana wa Bupamba United. Ita pale John Zombi. Yale yombo lakini kisha kupiga pale free kick vizuri. Ondosha vijana wa Bupamba United. Fistoni amekisha kutambaliza pale kwake John Zombi. Waliokuwa melala. Anaonyesha ni namna gani, ni namna gani tunafunga. Asale. Asale. John Zombi. Mwite John Zombi. Anaandikia Bupamba United.
goli la kwanza. Anatanguliza kifua mbele Bupamba United. Angalia namna walivyokuwa wakishangilia pale. Anakifanya nini hiki katika uwanja wa saba saba? Anaonyesha mashabiki wote wa Bupamba United, anaonyesha kwa mwili mrefu waliokuwa melala, anaonyesha ni namna gani, ni namna gani tunafunga. Asale, asale, John Zombie, mwite John Zombie, anayanikia Bupamba United goli la kwanza. Anatanguliza kifua mbele Bupamba United. Angalia namna walivyokuwa wakishangilia pale.